Habari gani mtazamaji ambao unatazama muda huu hapa 10 Years Ago channel. Hii ni channel yetu kwa ajili ya mahusiano na mambo mbalimbali ya kijamii. Karibu katika darasa la siku ya leo. Na siku ya leo tutakuwa tunazungumzia kwa nini watu wazuri wakati mwingine hupata wapenzi wasiofaa. Unalijua hilo? Au unalifahamu? Kama ushawahi kulifahamu, basi leo nakuongezea na kuongezea knowledge na kuongezea uwanda mpana wa kutambua vitu kama hivyo katika mahusiano. Moja ya maswali yanayoulizwa mara nyingi zaidi ni hili ambalo leo nakuletea. Inawezekanaje mtu mwema mwenye upendo na moyo safi apate mwenzi anayemuumiza au asiyemthamini? Si umeelewa? Lakini ukweli ni kwamba kuwa mtu mzuri hakumaanishi kila utakayekutana naye atakuwa mzuri kwako. Wengine tukutana nao na tabia tofauti, na wakati mwingine watu wazuri hujikuta kwenye mahusiano yasiyofaa kwa sababu kuu zifuatazo ambazo leo nitakwenda kukupa katika darasa letu. Basi twende tukazifahamu. Moja, wanapenda kwa moyo zaidi kuliko kwa macho. Yaani wanapenda kwa ndani zaidi, wanazama zaidi kwenye mahusiano kuliko katika macho ya kibinadamu. Watu wenye upendo wa kweli mara nyingi huona mema ndani ya mengine au ndani ya wengine. Hata wanapoona dalili za matatizo huamini kwamba upendo wao utaweza kubadilisha au utaweza kuwabadilisha wenza wao. Lakini si kila mtu anayebadilika kwa sababu tu amependwa. Umeelewa sijui? Katika jambo hilo hapo la kwanza. Lakini namba 2, hupuuza dalili za awali. Hupuuza dalili za awali. Wakati mwingine ishara za tatizo huonekana mapema, lakini pia hisia kali za mapenzi huwafanya watu kuzipuuzia au kupuuzia maneno ya uongo. Ukosefu wa heshima au tabia za udhibiti mara nyingi huanza kidogo kabla ya kuwa matatizo makubwa. Hiyo dalili mojawapo au ni sehemu ya pili ya dalili ambazo leo nitakuelezea. Jambo la tatu lingine katika masuala au katika nyanja za mahusiano, huchanganya huruma na upendo. Mara nyingi sana watu wanachanganya huruma na upendo. Baadhi ya watu huingia kwenye mahusiano kwa sababu wana huruma tu na mtu. Wanataka kumsaidia, kumponya haja yake au hashiki yake au kumbadilisha. Sijui umeelewa. Lakini huruma peke yake haiwezi kujenga mahusiano yenye afya. Huruma peke yake haiwezi kujenga mahusiano yenye afya. Kwa sababu gani? Upendo unakuwa haupo, mapenzi ya kule yanakuwa hayapo kwa sababu tu mtu anaamua kukutuliza kwa sababu ya huruma yake. Umekuja una shida zako, labda umeachana na mwenzo wake huko ulikotoka, una msongo wa mawazo. Kwa hiyo anakusogeza kwa huruma ya wewe jinsi ambavyo ulivyokuja, ili basi kutuliza yale matatizo yako. Umeona? Lakini jambo lingine ambalo ni la 4, huogopa kuwa peke yao. Mara nyingi sana watu kama hawa huwa wana hofu ya kukumbwa na ile tuseme wasiwasi wa kuwa kwa nini peke yangu? Mimi siwezi kuwa peke yangu kwa sababu nimeachana na fulani, wacha nitafute mwingine. Ile ni hofu ambayo inampelekea kwenda kuanzisha mahusiano ambayo yasiyofaa. Wakati mwingine mtu anakubali mahusiano yasiyofaa si kwa sababu tu yanamfurahisha, bali kwa sababu anaogopa upweke. Mara nyingi sana kama nilivyoelezea hapo awali, watu wanaogopa sana upweke. Hofu ya kupoteza mtu inawezekana kumfanya avumilie mambo ambayo hayakupaswa kuyavumilia. Pengine dharau, kejeli, kipigo, kuvunjwa heshima mbele za watu au mbele hadhara. Haya ni mambo ambayo yanapelekea. Kwa hiyo upweke usikufanye ukose mtu sahihi au mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano ambayo wewe unahitaji. Jambo la 5, hawajui thamani yako kamili. Yaani mtu anakuwa hajui thamani yako kamili. Ni kwa sababu tu labda mimi nimekuja tu kwako, umenihurumia, haujui thamani yangu kwamba nahitaji kuwa mtu aina gani kwako. Mtu anaposhindwa kutambua thamani yake,
anaweza kukubali matibabu duni kwa muda mrefu. Elewa, watu wanajithamini kuweka mipaka na hawakubali kudharauliwa kwa jina la mapenzi. Mapenzi yanaweza kukurubuni, mapenzi yanaweza kukuraghai, mapenzi yanaweza kukuingiza sehemu ambayo hukuwahi kuitarajia. Namba 6, wanaamini ahadi badala ya matendo au maneno rahisi. Watu wengi waahidi kubadilika, kuwa waaminifu au kuwa bora, lakini tabia ndiyo inaonyesha ukweli wa mtu, si ahadi zake. Umekuja na miahadi yako, bwana, mimi nitakulinda, nitakuheshimu, nitakujali kwa kila hali, nitajali, labda pengine mtu na familia, nitajali familia yako. Wanaamini ahadi kuliko fanyaje, kuliko matendo. Lakini jambo letu la 7, wana moyo wa kusamehe kupita kiasi. Wana moyo wa kusamehe kupita kiasi. Yaani kusamehe ni jambo jema sana, na hata kwenye vitabu vya dini imeandikwa samehe 7 mara 70. Lakini kusamehe kosa lile lile mara nyingi bila mabadiliko yoyote kunaweza kuwa njia ya kuruhusu maumivu yaendelee. Yaani kila siku wewe unamfumania, unamsamehe, kesho anarudia, unamfumania, unamsamehe, kesho anarudia. Wanasemaga huruma si malezi. Walikuwa na maana wahenga. Kwa hiyo wana moyo wa kusamehe kupita kiasi. Na kusamehe ni jambo jema, lakini inapozidi inakutengenezea sumu hatari katika moyo wako. Jambo la 8, wakati mwingine ni somo la maisha tu. Si kila mahusiano huja ili yadumu milele. Baadhi ya mengine huja kwa ajili ya kufundisha nini maana ya mahusiano. Umeona? Wakati mwingine ni somo la maisha. Yaani kuna vitu vinakuja vikufundishe maisha ni nini. Si kila mahusiano huja ili yadumu milele. Baadhi huja kwa ajili ya kukufundisha namna gani unaweza kuishi na hayo mahusiano, au namna gani unaweza ukahandle situation ya mahusiano. Huenda akakufundisha kujithamini, kuweka mipaka, au kutambua aina ya mtu unayehitaji katika maisha yako. Hii ndio maana halisi ya wakati mwingine ni somo la maisha, vitu ambavyo vinakuwa vinatokea kwenye mahusiano. Lakini hitimisho letu basi siku ya leo, mtazamaji ambaye unatazama muda huu hapa 10 years ago channel, hitimisho, watu wazuri hawapati wapenzi wasiofaa kwa sababu tu wao ni dhaifu. Mara nyingi hupata changamoto hizo kwa sababu wana moyo mkubwa wa kupenda, kuamini, kusaidia na kusamehe. Lakini upendo wa kweli hauhitaji tu moyo wa kutoa. Unahitaji pia hekima ya kuchagua nani anastahili nafasi ndani ya moyo wako. Kumbuka kuwa mtu mzuri ni sifa nzuri, lakini kuwa mtu mzuri bila mipaka kunaweza kuwapa watu wasiofaa nafasi ya kutumia wema wako vibaya. Hii ndio nukuu yetu, au ndio hitimisho letu siku ya leo, kwamba mtu unapompa moyo, unapompa hisia, unapompa sehemu ya maisha yako, maana mapenzi au mahusiano unampa sehemu ya maisha yako. Umeelewa? Kwa hiyo hitimisho letu, watu wazuri hawapati wapenzi wasiofaa kwa sababu wao ni dhaifu. Mara nyingi hupata changamoto hizo kwa sababu wana moyo mkubwa wa kupenda, kuamini, kusaidia na kusamehe. Lakini upendo wa kweli hauhitaji tu moyo wa kujitoa au moyo wa kutoa. Unahitaji pia hekima, uchamungu pia, ili mahusiano yako au kitu ambacho unakitarajia kwenye mahusiano yako kiwe bila ambavyo ulitarajia.